na mheshimiwa Jaeli Munya. Unaona hapa? Tumewacheki. Mimi nikaamua wacha nisalimie wa mama wa soko. Nijue wanaendelea namna gani? Nikasema wacha nione hawa vijana na ambao hawa wasio hapa. Karibuka. Na tukiendelea na hii mchezo hii, ninaona hapa hii mchezo. Itakuwa kama mkumu gani? Watu wa soko hapa watavamiwa na kipindupindu na watakufa. Na mimi nafurahi sana kwa sababu mimi ni mtoto wa pastor. Ile kitu nilitoa kwa ofisi hata sikujua ni nini. Nimeona shida yenye iko hapa. Sana sana. Ili niangalie afya ya watu wetu. Kama penye siwe jiko hivi, kamati by saa moja na 15. Saa moja na dakika 15. Kamati ya hii soko muwe kwa ofisi mara moja kwa ofisi yangu. Nataka kesho saa moja na dakika 15 asubuhi. Murie, murie. Mimi naishi Bugari lazima tutatue hii ishi ya kipindupindu. Na pia hii kipindupindu lazima tumalize. Siku za Oparanya pesa haikuwa inachelewa hata kidogo kwa sababu Uhuru Kenyatta alikuwa mtu ya devolution. Alikuwa na respect devolution. Na sisi tunaambia serikali ya William Ruto, please please heshimu devolution. Tuma pesa ikuje mashinani. Akituma pesa ikija mashinani, gorogoro itashuka. Gorogoro itashuka. Ah, vijana tutapatia kazi mashinani. Mashinani. Wengine tutaandika wawe na uniform kama huyu. Kila mtu awe na nafasi mahali pa kukulia. Pa kukulia. Ndio hivyo. Kila